Boom, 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 boom. What's up guys, manzejo? Leo nimekuja na riba ingine moto mzee. Iriba nyingine moto manzejo. Unasikia ni aje? Kuna mdem hapa bana, ametoka wapi? UK. Ametoka UK manzejo. Anajiita Lily Phillips manze. Mdem jo. Unacheki mdem. Mdem jo. Nasikia alikuwa penetrated 100 times. He was penetrated by 100 men in a day. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Adi so. Wanaume so walimgonga mzee. Hii. Nunasikia ni aje ati anataka kupiga world record. Anataka kupiga wanaume thao in a day. Ai, hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Unasikia kwa mwaka kuna? In a month, there is 30 days or 31. You get me? Kwa mwaka kuna 365 days. Ya, yeah, anataka kupiga 1,000. 1,000 men in a day. 1,000 men in a day. Hiyo ni kome? Hizo ni karibu miaka tatu mzee, miaka tatu kadeila ni sekete. Miaka tatu kadeila ni sekete mzee. Ati mdema nataka kupiga 1,000 ina. Ebu tumsikizie. See, my name is the girl who's been with 101 guys in a day. So anasema, you might know her as that girl who had 101. Yena kutosheka na so. Kasema acha niongeze kengine kajana mo kakebojino. One atuleza yani hakuna shame. Manze clout manze. Hainaga shame. Sike kenyo mdema nasema you might know her as the 101 guys in a day. Ebu anataka kusema nini? Now I'm currently in training to do 1,000 guys in a day. Cheki, ati anasema ako kwa training. Ati ako training for 1,000 guys in a day. Ini training gani mze? Ini training gani mze? Ini training gani mze? Zikona nipata, ini train. Anataka kuraniwa train. Ini train gani mze? 1,000. Ini training gani unapiga we mdem? Eh? Ama bado sasa anaendelea kufinyio. Ama anatupima. Ama ameona acha ni ride on this wave. Jolenza na waso ni kama kapata ka attention. Kasema acha ni ride nayo. Sana atakuongeza. Eh? Atakuongeza. Anatupima, si ndio? Anatupima. Mbona anatupima sasa? Anatuona kama fala. Hizi ni gani mzee? Anatuona mapimbi. And on the 15th December, I shall be taking on 300 guys in a day, which is the most amount of guys I've ever done. Ati amesema ata kwanza na 300. So you ni almost an year of men. Ata kwanza na 300. Ata kwanza na 300 mzee. Ata kwanza na 300. 1, 2, 3. Ongeza maso. Afinywe na 300. You ni 300. Yoni before break record, anataka kwanza na 300 kwanza. Alafu anasemaje? And so it's going to be hard, but in comparison to the 1,000, this should be light work. Amesema, it will not be hard. Anasema, 300 itakuwa ngumu compared to the 1,000 yeye atakufanya. Mimi naona ni kao dema anatubeba ufala. Mdema anatubeba ufala, si ndio? Anatubeba ufala. Matumuitie engonga mzee wewe. Na hizo macho zako za green tin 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 negro.